mnataka kufanya. I know. Baba, siku anataka kusungumza kwa sababu kuna kitengo muhimu ya watu nataka uwajue. Mama Aida came to Loitoktok to commission the Raila Odinga Women Brigade. Na hao wa mama wako hapa wakiwakilisha kila kona ya kaunti yetu, wa mama wamesema wataenda kwa maboma, kwa jamaa, kila kona kuhakikisha Raila amekuwa rais. Nataka kuomba our women brigade wasimame. Your Excellency, this is a very special lot. A number of them are sitting MCAs. My wife is also there, and the deputy governor's wife is there. The chair lady, Sein Akopale, that is the chair lady for the women brigade. Na wao pia wametoka kuwakilisha the 5 constituencies za Kajiado. Na wamama wamesema wakati hii Mama Aida akuwe first lady. Ni wao ndio alikuja kwa commission, na kazi yangu leo ilikuwa tu kuwajulisha. Asanteni sana wamama wetu. Basi langu tu Prime Minister ni kukuomba uwasalimie hao watu watume kazi. Karibu Prime Minister. Karibu. Hello. Haya. Viongozi wa Kajiado na Masai, enda saba bogen. Asholeng. Karibu. Hello. Bwana Governor, viongozi wote wa Kajiado na wazee wa Mao ambao wamefika hapa, mabwana na mabibi, amjambo tena. Tumekuja Kajiado siku ya leo kwa mwaliko ya gavana. Na nimekuja hapa na viongozi wengine ambaye wameandamana na mimi. Tuko hapa na vile umeona Mama Charity Ngilu. Tuko hapa pale na ndugu yangu bwana Murathe David Murathe. Tuko pale na Junet Mohamed. Tuko hapa na PK Peter Kenneth. Peter Kenneth tumefika kwa sababu gavana alituambia. Pole hiyo dada yangu gavana wa Nairobi, bwana Ann Kananu. Tumekuja hapa vile vile tuko pale na bwana Billy Conchela, mwanariadha mashuhuri sana. Sasa tumekuja siku ya leo kujiunga na nyinyi kuzindua kikamilifu mambo ya campaign ya hapa Kajiado County. Kwa sababu mimi nimekuja, tuwada juzi tulikuwa hapa Kajiado, na nimesema nitarudi. Maana yake hapa ni kama nyumbani kwangu. Sasa nimekuja kuambia nyinyi ya kwamba tumeanza sasa, ile michuano imeanza, ile vita imeanza, mpira imeanza. Sawa. Na mimi nimekuja kuangalia kama timu yangu ya Kajiado iko sawa. Mmejitayarisha vilivyo? Manake sisi tunakwenda kucheza na wali. Wale ni wali na sisi ni sisi. Sasa mchana naanza. Mimi na hakika tukijitayarisha vizuri, hakuna chochote ambaye anaweza kuzuia sisi kushinda hapa. Nataka gavana awe Azimio.
Nataka senator awe azimio. Mama awe azimio. Nataka wabunge wote wawe azimio. Na wale ma, MCS wote wawe azimio. Sawa? Hiyo ndio tunaweza kuonyesha wale ya kwamba yao kimoshao iko motoni. Tunataka manake sisi tuko na sera kamili kama azimio ambayo tunataka kutumia ili wazee wetu waweze kuelewa vizuri. Tuko na injili, tunataka wale ambao wako hapa chini wale ambao watabeba kama wale wafuasi wa Yesu kubeba mbongozo hapa na gavana unalenku. Sasa tunataka lengo tosha, sio? Nikisema lengo zamani tosha, lengo tosha. Lengo tosha. Lengo sawa. Tano tena. Nikisema lengo sema tano tena. Lengo. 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 Asante. Sasa tunajua. Halo. Halo. Nimesema mara mingi sana. Ati shida kubwa sana kwa jamii ya mama ni mambo dhuluma ya kihistoria ya mambo ya ardhi. Ukienda eneo mingi ya Kenya hii inaitwa jina ni ya Kimasai lakini watu wengine wanaishi huko. Sasa hiyo ni yaliyopita. Lakini tunataka kuzuia watu kuja hapa nchi ya Masai na kunyakua ardhi ya Masai. Na pili nataka kuhakikisha kwamba kuna utumishi vizuri ya ile ardhi ambayo iko hapa katika nchi ya Masai. Manake ardhi ni kitu tu, ni mali. Lakini hii mali haiwezi kusaidia mtu. Utaangalia tu hii mali namna hiyo, hiyo ardhi namna hiyo, unakwenda unakufa maskini. Watoto wako wataangalia hiyo namna hiyo, nakufa maskini. Wajukuu wako wataangalia namna hiyo, maskini. Hata watuku yako. Ardhi ni mali tu kama inaangalia kitu ambacho inaitwa capital. Land plus capital is equal to wealth. So, kwa hivyo mpaka watu wetu wawe na pesa mfukoni. Kile ambao wanaweza kufanya na investment juu ya hiyo ardhi. Imagine itoe mali ambayo inaweza kusaidia yeye na watoto wake na jamii yake kwa jumla. Tunasema tunataka kuhifadhi ardhi. Lakini vile vile tupate njia ya kutumia hiyo ardhi mzuri kwa manufaa ya watu wetu. Pili, hiyo ni mambo ya capital. Pili ni mambo ya maji. Maji ni uhai. Maji ni shida sana eneo hii. Lakini mvua inanyesha mingi sana hapa kwa fujo. Hiyo mvua inakwenda inaingia kwa mto, mto unabeba inapeleka baharini. Bahari haina haja na maji. Iko na maji ya kutosha. Hiyo maji tunataka tuyavune wakati mvua inanyesha. Tunajenga mabwawa na vidimbwi ili wakati mvua inanyesha tunavuna hiyo maji na baki hapa kwa matumizi ya watu wetu. Upande mwingine ni mbuga ya malisho
ya mafugo yetu. Hiyo vile vile tunataka kuona kama tunahifadhi, vile vile tunakuwa na ile chakula ingine ambaye kama hakuna nyasi, ng'ombe inaweza kukula ambayo inakaa mpaka ingine. Yuko pande ya matibabu. Matibabu imekuwa shida kwa watu wetu wengi zaidi. Kwa pande ya hospitali, na pili kwa pande ya gharama ya matibabu. Ni shida sana. Suluhu inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Tutahakikisha kwamba watu wetu wote wako ndani ya bima ya matibabu. Ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa. Na vituo vya matibabu vile vile najenga karibu na pale watu wanaishi. Sasa hapa umeona tuko na utawala wa ugatuzi. Ugatuzi mpaka mjue iko na maadui wengi zaidi. Walikuwa hawataki mambo ya ugatuzi. Tulipokuwa Bomas of Kenya, na tulikuwa na walipinga mambo ya ugatuzi, hawakutaka. Yule ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi aliwawa kwa sababu ya kazi alikuwa anafanya. Sasa mpaka wakati huu wale ambao wanapinga bado wamo. Vita iko hapa bado, wale ambao wanakaa Nairobi hawataki pesa itoke kule juu ije hapa mashinani. Ndio wanakaria. Ona vile wamepinga BBI. BBI alikuwa ilete pesa mingi zaidi hapa mashinani. Ilive kutoka 15% hadi 35%. Sasa sisi kama Azimio ndani ya siku 100 tukianza, tutahakikisha kwamba hiyo pesa 35% ya kuja mashinani. Hiyo inawezesha gavana hapa kujenga vituo vya matibabu karibu na wananchi. Mambo ya barabara vile vile tutagatua. Zile barabara ya risavu tutaleta pesa hapa hapa Kajiado, ambaye gavana atakuwa anatumia. Mtaona kama barabara mengi hapa zitapigwa na lami. Sawa. Vile vile mambo ya elimu. Vile vile elimu haja walikataa wakati tulikuwa kule Bomas ugatua. Lakini tunafanya kitu ambayo inaitwa delegation. Mambo ya vituo vya elimu kutoka primary mpaka secondary, pesa itakuja mashinani kwa serikali ya county kujenga hizi mashule. Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Kwa hivyo yale ambayo sisi tunafanya ni kubadilisha hali ya watu wetu. Hii ni mambo ya mapinduzi ya kiuchumi. Ili kwa primary mpaka secondary mpaka hata wapike kuchuo kikuu. Alafu vile vile tumesema tunataka vijana wetu wapate ajira sawa sawa. Ajira hizo itapatikana tukileta mambo ya viwanda. Tunasema one county one product, one country one product, one country one product. Sawa sawa, eh? Sasa hiyo itaweza kupatia vijana wetu wengi kazi sawa sawa. Alafu kutoka hapo wale ambao wanataka kufanya biashara tutawapatia mkopo kutoka hazina mpya ambayo sisi tutaunda. Na hiyo mkopo watapata na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. So, ili waweze kufanya biashara, waanze kupata faida, ndio wataanza kulipa. Lakini bila riba. Hayo yote itaimarisha uchumi wetu. Watu wetu, kina mama wetu wataanza kufanya biashara vizuri kabisa. Tutasaidia hata wale wakulima kwa upande ya kilimo, vifaa ya kulima, mbegu, mbolea na soko. Tutakuwa nao. Kwa hivyo hii tunasema ni a total economic development.
Sisi ambao nasema ati Mataku kutoka Mataku kwenda juu, juu chini. Hiyo sio sisi namna hiyo. Hiyo ni tofauti. Umeelewa vizuri? Mimi nataka kuona tena mwisho kuhifadhi mazingira yetu. Tutahakikisha mazingira inahifadhiwa ili nchi yetu isije badilika iwe kama ni jangwa. Hiyo tutafanya. Unaona vile sisi tunasema kule Naro kule Mau. Ati misitu ya Mau itahifadhika. Wapende wasipende. Sawa. Sasa mimi ni mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mimi nataka nyinyi mjue kwamba nyinyi niko ndani ya jeshi kubwa ya Azimio. Kutoka kule Nyanza, kule magharibi western, pande ya bonde la Ufa, huko pande pwani, kule Ukambani, kule Nairobi, kule kaskazini mashariki, yote hiyo ni ngome ya Azimio. Na hata hapa mkoa wa katikati inakuja. Mlima tunapanda. Mlima tunapanda. Tutapanda mlima, najua mradi yuko hapa. Yeye amenipatia mimi tingatinga. Nikupanda naye. Kwa hivyo msiwe na hali ya wasiwasi. Naweza kutembea na madaha mkijua kwamba nyinyi mko ndani ya jeshi ambayo inakwenda kushinda. Sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Azimio. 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 Asanteni sana. Asante sana Prime Minister. Mheshimiwa Baba the Fifth, kuna mtu sikumtambua, niruhusu nimtambue Mama Ngaiseri, mama wetu. Unajua General Ngaiseri is in the Hall of Fame kwa siasa ya Kimaasai, na mama tunakupenda, tunakutambua mama wetu. Basi nafikiri sasa wapendwa, tutaenda kwa uwanja, let us speak quick refreshments, alafu twende tumpokee baba huko uwanjani. Asanteni sana. Na tuonane uwanjani. Thank you very much. Thank you. Thank you. Tutaomba mbele.